Nikotoke kwa nini? Tupige picha. Amekuja hapa children court akasema huyo mtoto si wake na wanafanana. Nani atanilelea? Nipe pesa ya mtoto na ile 300,000 tuliongea. Bado umekataa kunipea. Nipatie pesa ya mtoto. Nipatie pesa ya mtoto. Hapana. Ni uko na Nicola White. Mtoto atalewa aje na umeritaya. Alikuwa mbezi commander boy. Mimi ni mwanamke anaumwa anisaidia. A problem to the city. Unaweza kufanya? No. Kufanya. No. Nani huyu umeshika mwizi? Hapana. Umeshika mwizi. Wewe ni ofisa. Mimi hata babangu alikuwa ofisa. Nimekuambia. Tumesema tunaenda kwa timu ndio hata hiyo. Hakuna kumpeta na wewe. Niko mna imeendelea kwa gani wewe? Ni nengo bono karibu.